Muslim faithful converge for prayers on this day before dispersing to enjoy meals and interact with their brothers and sisters. Ibrahim Masuli, a Muslim faithful, says the word Fitr means a charity given to the poor at the end of the holy month of Ramadan. After fasting for 30 days, you come together and celebrate together by eating. Yeah. So basically it's about family thing, coming together, bringing up neighbors and people from different backgrounds so that you can celebrate together. National Assembly Leader of Majority Aden Duale said this day is to bring all Muslims and non-Muslims together across the country. Those of us in our community who get involved in issues that are against the laws, wameingia katika ufisadi, wameingia katika kulete hawalipi ushuru, wale ni watu binafsi. Wewe usijaribu kuweka jamii ya Waislamu ama wa Somali unasema kwa nini hawa watu wanafanya biashara. Kamukunji MP Yusuf Hassan urged the director of prosecutions to take action on those found to have corruptly benefited from looted public funds. Kwamba viongozi wetu wameshajitokeza, wamesema kwamba sasa wameanza vita dhidi ya ufisadi, jambo ambalo tumekuwa tukilitaka kwa muda mrefu sisi kama wananchi wa Kenya. Kwa hivyo naomba wandugu zangu wa Kiislamu wawe katika mstari wa mbele katika kupambana na ufisadi na katika kumaliza hilo tatizo katika maeneo yao, katika biashara yao, na katika maisha yao, na katika nchi yetu. Leo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunataka wa Kenya, wa Islamu, wa Kenya, wa Kristo yote, tunataka amani. It is a day to celebrate the end of Ramadan. Muslims from Nairobi celebrated in prayers at Sir Ali Grounds here in Nairobi. From Royal Media Services, we wish all Muslims across the country happy Eid Ul Fitr. Irene Kabithi, Citizen TV, Nairobi.